The security team, led by Narok County Commissioner Samuel Kimiti, maintain that motorists will have to seek alternative routes as a road is under repair. He confirmed that the contractor on site is working hard to ensure the road is repaired in good time to allow transport flow to continue. Yele marori makubwa makumbwa. Tumesema ile inatoka Tanzania, Migori, Kisumu. Ikipika pale Sotik. Ichukue njia ya Kericho Nakuru kuelekea Nairobi. Yale yanatoka Nairobi ama Mombasa. Ikikuja na ina, kawaida inapitia hii njia. Wasipitie hapa. Wakifika Maimai hiyo, na nimeongea na County Commissioner wa Nakuru na wa Bomet kuhusu hii shida, wasiingie njia hii, wapitie Maimai hiyo, Naivasha, Nakuru, Kericho, waende hata Tanzania ama Kisumu. So I want to call upon His Excellency the President to consider planning this road. Na watu ya Kenya iko hapa, iwe courageway, because itasaidia sana kuinua uchumi. Sio Narok, lakini the entire this country as a whole. Narok Senator Ledama Olekina urged the Kenya Defence Forces to erect a Bailey's Bridge to assist motorists, especially those who are sick, to get to hospital on time. Ndi at least kama mtu amekuwa mgonjwa, aweze kuweza kupitishwa. Otherwise mimi nashukuru Kenha kwa ile kazi nzuri ambayo amefanya, na naomba wakazi hapa, mimi ni kuwa mmoja wao, tuweze kuvumilia ile tuhakikishe kwamba tumepatia Kenha an opportunity wafanye kazi nzuri. Hii daraja hapa hivi ni miaka mingi sana. Wengine wetu tunasema it's a blessing in disguise. Ndio sasa imeharibika, sasa iweze kutengenezwa. Karen Karimi, K24 News Cut.